kutoka Kilifi Misufini wamempa bye. Mnero wa Mwathoya na wamilulu wa Ungana kuwatakieni heri Kelly na Juliet. Bamba mabatane nyumbani kwa Perere ni shangwe. Umtakireni Kelly rero atire na wake mkononi Juliet thuva wafurahi. Kutoka Kilifi Misufini wamempa bye. Mnero wa Mwathoya na wamilulu wa Ungana kuwatakieni heri Kelly na Juliet. Wapi baba mlezi priest Richard Oko na marafiki wale wa Eldoret hapo hapo tu.